Na munisikiza vizuri, Wakikuyu hawana deni ya mtu. Ile tuko nayo kwa mheshimiwa deputy rais, na nataka niseme hapa mbele ya hawa watu, because hawa watu wanasema maneno ya debt, they want to inspire some kind of fear. What we have as Murang'a people and Mount Kenya region na Wakikuyu wote ni upendo mkubwa sana kwa deputy rais William Ruto. Na mimi mheshimiwa deputy rais nakuambia hivi hadharani, kuna watu wanakudanganya ati sisi Wakikuyu kama mimi mbunge wa Kiharu ati naweza kuombea kura Mount Kenya region. Siwezi. Kwa sababu gani? Watu wa Kiharu, watu wa Mount Kenya region wanakupenda wewe kuliko vile wanapenda Dede Nyoro. Watu wa Mount Kenya region wanapenda deputy rais William Ruto kuliko viongozi wote wa Mount Kenya region. Wewe kura ushajitafutia, utavutiwi na mtu. Sisi tunaenda tu kabla yako ndio watu watupende vile wamekupenda. Na nikimalizia ya mwisho, kuna watu wana radarada vile mheshimiwa wa kule Orokarau amesema, oh, constitution pale, constitution vile. Tulibadilisha hii constitution yetu in 2010. Na mheshimiwa deputy rais, niruhusu niseme hii, agarau naona watoto, najua wazazi watanisamehe. You cannot get a child in one month by having 9 women pregnant. Na mnisamehe kama nimesema baya. Kuna kitu lazima ugoje, hata ukifanya namna gani. Mtoto akizaliwa lazima akae miezi 9. Hii katiba tuko nayo. Si tuipe muda jamani. Inaenda tu kukua, tunasema kata tuanze ingine. We are not interested in going back to the campaign mood. Sisi tunachukua ile wa dia rais wetu Uhuru Kenyatta. Alituambia campaign zingine ziko 2022. All the time we have now is time for development. Na sisi tunasema watu wagoje. Wagoje mpaka 2022, hatupigi siasa. Lakini miradi lazima tuende tukizudua kama ile tunazidua hapa Murang'a na kwingine. Otherwise it's so those many remarks, mheshimiwa deputy rais, mimi nakupenda kama hasira wengine. Nikisimama hapa mimi nikiwa high school kujitafutia school fees, nilikuwa nachoma makaa. Nilikuwa nauza mtumba ile second hand clothes. Na sisi tukikuangalia kama mahasira wa Kenya, the sons of nobodies, wana mababa wetu hawajulikani, tunaona kiongozi who inspires our dreams. Thank you very much. Mungu awabariki na nitapeleka salamu zote kule Mlima Kenya. Asanteni. Asante sana mheshimiwa Nyoro.